tukona thaici gumana korwo tigwa ati mathiete kunduki ukaine ta CBD na turagithi na mbere kumemerekia imwe kwa imwe kuma guku muciĩ munene wa Nairobi na thaici uguo marakiuga ati maragithi nginya kunduki ukaine ta CBD na niĩ ndĩ ta Backzone TV ngĩambĩte kambĩ gũkũ ũguo na tũthiĩ nginya ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ kĩũkaine ta CBD nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria na angĩkorwo mũndũ kĩũkaine ta Murara nĩ egũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ no nginya tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũragĩthiĩ na mbere maonie mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe Yeah.
Yes, ogu ni maudu magitida muthenya wa muthi mururi wa Paxton TV no cio kiwekaine ta Morana Kebaso na ni akora kirekererio na bere ya shiringi 50,000 na thaici ogu mekugite mathie town center dikuka ni mekoro makinya botoru mo forivin makoro makimahura na kindu kiwekaine ta tia gas ge tukuruge nginya CBD tumemenyithie nakuo uri maudu makihana tuonekana hi ni mekoro makinya CBD hadu ni Paxton TV mwoko igoti ni ya mirimani goko ni mushimune ni Nairobi ni jitago Paxton Chege wagunya Tangaza maandamano. Tangaza maandamano. Hakuna polisi. Tumekuja tumechukua kila kitu. Tangaza maandamano. Tangaza maandamano. Fanya mitai. Tangaza maandamano. Yes.
kwalia nani ndege Nasema ni asanti kwa sababu Molala ameachiliwa, lakini ile ingine nataka kuongezea ni hii: kama Gachagua anakuwa impeached, wote wawili waende nyumbani. Hatukuchagua Gachagua, tulichagua Ruto. Kwa hivyo Gachagua akiongea ukweli. Kwa majina yangu naitwa Lydia Waithera, na ninasema ni asanti kwa sababu Molala ameachiliwa. Ni kwa sababu yeye ameongoza vijana na anaongoza vile ilivyo, na tutamuunga mkono. Ile yote ataulisa tutamshikilia. Ya pili ni kama Gachagua anakuwa impeached, hatukuchagua Gachagua, tulichagua Ruto. Kwa hivyo waimpichiwa wote wawili waende nyumbani, tuanze upya. Sawa, sawa. Kuachiliwa ama kushikwa kwa nani, kwa Molala ungesema aje kuhusiana na hiyo jambo? Wewe unaona ni jambo la kawaida ama inafaa ama hiyo ilikuwa political? Sababu alikuwa anaanza kuongoza vijana vile ilivyo. Wewe Molala unamjua aje? Unamfuatanga? Simjui, nimemfuata vile ameongoza vijana wetu. Na tukasema anafanya jambo la maana. Sawa sawa. Serikali imekupeleka aje mpaka hapo tumefika sasa? Acha nikwambie. Ukiona hivi nimebeba bag, nimetoka masomo. Mtu wa miaka 54. Uliona hivyo lini? Nasomea wapi na unasoma? Ni college ama? Kusukumwa na maisha. So una college? Niko college. Unasomea nini? Niongezee masomo niweze kuuza insurance. Good. Sawa sawa. Jambo moja la mwisho kwa president wetu. President wetu tumwambie tulimsukuma vizuri ndio atuongoze vizuri. Lakini saa hii ametuongeza vibaya. Sababu kama hizi nyumba nasema ni za bei nafuu, ni za mwananchi mdogo. Akiitisha mwananchi mdogo deposit ya 400,000 atatoa wapi? Hiyo ni wale tu wameajiriwa wataweza kuchukua hiyo manyumba. Sawa. Yes, huko ni kwa Maudu Makihana Mwiruri wa Paxson TV. Na huko ni mshii mnene wa udhariwe sawagua. Gato shia mwanya muna Mwiruri wa e. Nyongere na jugi ya tele NHIF kumo omode deraruta wera. Maa tulehele nwe gete ni ya mwananchi mdogo. Na omodo alele haka kifi yake. Hiyo ni kuongeza NHIF ama ni kuteremusha bei. Haya, sawa, thank you very much. Thank you muno gato shia mwanya muna Mwiruri wa Paxson TV. Tuwe haa ogu haa kikini taka hivu. Na otogu wako kiona mudu kikini sa Molala kebaso ni yako na kirekere liyo. Ni higo ostili ya mili mani na otogu kori udaku mjivina ukafere. Na beri ya shiriki girimiro guetano. Daishi ugo mego kumushi mwenye na inofi na akoro waki ugati ni higuthi nabere kuhugura. Na akoro waki ugati de kukoro waki noga. Ni higuthi nabere kukoro waki rugamu togoli wa afurulika. Na akoro waki rugadhi rikari. Kuli ya kwa teta higeti ye shirane riri yako liwe eke iranira. Na uginya mego di nabere kuro waka na niko higeti yo. Nego thirikari na yakorwe ikihigia uria yakorwe kirira waji gothe cigo madaigo makiwate mathi gundu kigane ta gikoba tugutura na imekoe muwegwa nego tukoto kumenyithia maundu ne marakoro makeyumiria nego uria atumia bururio wa Kenya mato unge mkono na tuhota gucokaniriria bururio witu sawa maunge Molala mkono na Gen Z aito mama unge mkono na nigetha tuhota guthondeka bururio witu. Bururio witu korwo ndure uici tungire fast world. No le maundu mothe reke Molala orie atiriri mbeca iria cirakombwo ri cithiaga ku nitwonio mathabu wira uria irutaga tondu nikorwo ni cirutaga wira uria wagiriire ri bururio witu ungithiete mbere muno. Tafadhali bwana icongoa twamutumire kou muturutire wira tiguthie kuhurana na aria mahetwo wira ni ithue no ni murute wira hamwe nigetha bururio witu uthie na mbere. Tafadhali
kwanza mugikuyu ni umenyerete mutugo muru muno wa kuhuraga mwenzako sisi watu hatuna umoja mwaiguire ko mundu rahura mwana wao mwaiguire ko kabira jinge ikihura andu wao no mugikuyu ni mugite na mitugo miuru muno ya kuhuraga andu anyu lekei tunyitane na nigetha bururi uyu witu uthie na mbere. Thank you muno niguga thaidi gitoko tukiranaria na handu ina Paxson TV kuma ku muciĩ munene wa Nairobi ni jitagwo Paxson Chege wa Gwinya. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders up, wanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.